Mtazamaji wa Filamu ya Sultana, karibu tena zidi kupasha matukio yatakayofanyika tarehe 19 mwezi huu wa 9. Ningekuomba uweze kusubscribe na pia bonyeza alama ya kengele ili kuanza kupashwa ninapowekea video mpya. Ujio wa Fatma na Dida kwenye nyumba ya Meja umeweza kufuruga kila kitu tena, tukizingatia mambo alipokuwa jeje alipoondoka na kwenda zake kwa bisalama. Bi Fatma tunamuona akimpa Meja ushauri na kumwambia kwamba akitaka kutengeneza uhusiano kati yake na mwanawe Jeje, lazima amruhusu Jeje aweze kuwa pamoja na Sultana ili aweze kumshika Sultana, na aweze kumwambia kwamba ni vizuri kutumia mwizi ili kushika mwizi. Ni mara ya pili kaka kumuona Dida baada ya ile tukio lilitokea kule nyumbani kwao wakati wa ile birthday yake. Kaka anapotaka kuondoka, Dida anaweza kumrai kwamba aweze kuondoka na ampe sababu ya kukaa pale, kwa sababu Dida anasema hakuwa anakuja pale kwa sababu ya Jeje, ila alilazimishwa na mamake, na uwepo wa kaka pale utaweza kumpea reason enough ya kuweza kukaa pale. Wanapotaka kubusu, wanaweza kuwa interrupted na Asia. Mipango yao inaweza kusimamishwa. Jeje yupo kwa bisalama, tunamuona akimthibiti hali yake ya afya na kusema kwamba atahitaji scan ili aweze kujua ubongo wake kwa katika hali gani, kwa sababu hali yake yaendelea kufifia kila kuchao. Jeje anapokuwa na mazungumzo na babu pamoja na Zuu, wanaweza kuzungumzia mipango ya Jeje kumhusu Sultana. Jeje anaposema anataka kumuoa Sultana, babu anaweza kumpinga na kumwambia kwamba ni kama haujui mipango ya babako, na kwamba tunajoesha posa Dida na itakuwa ngumu. Jeje anaweza kujitetea na kusema kwamba ni kama nyinyi hamjui kwamba simwongopi babangu, ila ningekuwa namuongopa singekuwa hapa. Babu anaweza kushangaa na hawezi kusema lolote. Kokani naye tunamuona ni mwenye hasira mingi sana na kujutia mambo ambayo aliyomfanyia Sultana, kwa kuwa alikuwa anampenda na anasema kwamba alifanya hao mambo kwa mapenzi. Ila Sultana yeye leo amemwona kama kaka tu. Asanteni sana, Mungu awabariki.